Repeat this and I think maybe itakuwa ndo mara yangu ya mwisho kuongea. Huwezi kuwa spiritual awakening kama muda wako hauko tayari. Kwa hiyo naomba msinifuate DM kuniambia kwamba unataka kuwa spiritual awakening. Mimi sio Mungu. Na ukiniambia nikufundishe jinsi ya kuwa spiritual awakening, mimi sikufundisha kuwa spiritual awakening. When it's your time, unaona kama Musa ilivyokuwa. Yaani Mungu atakupitisha kwenye matatizo mengi. Mfano labda kama ulikuwa unaishi Moshi, utakuja Dada, utaingia Segerea hivyo. Ndio spiritual awakening inavyokuwa, it's a progress. Sio kitu eti nataka kuwa, hakuna. Yaani Mungu kuna juzi nilimwona pastor anasema kwamba Mungu akikupenda anakuumiza. Sio kwamba anakuumiza, akiwa anakufundisha atakuumiza. Kwa sababu kufundishwa na Mungu kiroho kwenye hii dunia ya unafiki, it's not easy. Kwa hiyo utakuwa unakataliwa na watu kwa sababu utakuwa mkweli. Alafu it started from since you are born, the chosen one, you are not just immediately unaanza tu unachaguliwa. Kuna watu wanaishi tu kawaida na ndio maana they are not suffering. Alafu kuna sisi ambao since we are born, what we know is problem, shida, lakini mimi najua kwamba I'm the chosen one since I was 16 years old. Kwa hiyo it's a progress kwamba Mungu atakutesa kateseka. Kwa hiyo kama unapitia maisha fulani ambao mara umenyang'anywa wazazi, mara umefukuzwa, mara umefanya nini, na toka kwenye alcoholism. Kama unataka ujue lengo lako ni toka kwenye alcoholism, ndio utaelewa. Kwa sababu ukitaka connect na Mungu inabidi ufike kwenye wakati ambao haunywi pombe. Sio kwamba unaiacha kabisa, lakini inabidi let's say 30 days of fasting. Kwa hiyo unabidi usinywe pombe ili ujue. Kwa hiyo leo nilikuwa naangalia TikTok awakening videos. Naona mkaka anabishi, mdada anamforce mtu kujua kuwa awakening. It's not like that. Anamforce mtu kuwa awakening kwa nini? Hiyo ni karama. Ni kama vile umforce mtu kuwa mamposa au kuwa padri au kuwa shehe. Hiyo ni karama Mungu ameiteua kwa mtu. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo awakening, awakening is not by teaching. You have to accept it. Unatakiwa uiruhusu ije. Na inachukua hata miaka 5 mpaka ujue undani, ujue kabisa. Na ndio maana wengi wakiharakisha wanaishia kuchanganyikiwa kwa sababu you might see things that your spiritual self were not aware or haukuwa tayari kuona hivyo vitu. Kwa hiyo unaweza ukachanganyikiwa. Kama juzi kuna mtu aliniambia nataka kuongea na wazazi wake. Mimi naongea na wazazi wangu. Na baba, the first time I started to see my dad, it was scary and it wasn't normal. But it needs a time. Unajua ukiwa katika jicho la tatu inabidi uwe una muda pia wa kusikiliza sana kuliko kuongea. Kwa hiyo ndipo hapo tunapopatia majibu. Tunaita meditate. Ndio unasikiliza sauti ya Mungu. Lakini kuna watu ambao ni wapumbavu na wana ego za dini. Kwa hiyo hawatonielewa. Lakini dini iko pale kufanya kazi yake, lakini pia nature iko pale kufanya kazi yake. So one thing I want you guys to know is you cannot be awakening if you did not force it. Mwambie Mungu, ongea na Mungu directly. Change the way you pray. Sisemi kwamba ukatae vitu yote, but chagua wewe na Mungu. Mungu hapendi watu wanafiki. Mungu hawezi kukuchagua wewe kama ni mnafiki. Kwa hiyo kama unataka kuwa awakening, kuwa karibu na Mungu, kumuona Mungu, eti sio kwamba eti hizi tatu unaonanaje na Mungu? Trust me. Somo Ufunuo. Amekuja amechora paja. Atakuja amechora paja, ameandika. Naomba nijibu kwa kifupi. Kwa wale mlonifuata DM mnataka kuwa kiroho, nikiwaambia ukweli mtanisikia au mtanihukumu. Kwa sababu my name is Strong Icon. Bora nikae kimya kuliko niwe mwongo. Bora nikae kimya kuliko niwe mnafiki. Bora nikae kimya nisiongee chochote, nifunge mdomo wangu na macho yangu na masikio yangu kuliko nikudanganya wewe mtu wa Mungu. Kwa hiyo sitokuambia, naomba tu fungua moyo wako kwa Mungu. Omba rehema, fungua moyo wako kwa Mungu. Biblia umeshaisoma tokio ukiwa mdogo. Iweke Biblia pembeni, nenda mlimani mtafute Mungu. Chukua hata Biblia iweke pia kama ukiamua, lakini ongea na Mungu kama alivyokuwa anaongea naye Musa. Mwambie Mungu, mimi naendaga pale bahari na mwambie Mungu, kama ni kweli ilifanyika miujiza kwenye hii bahari,
akaitawanya ili kuokoa watu wako. Naomba uitawanye uniokoe mimi katika ulevi. Naomba uitawanye unifungue mimi nikupende. Mimi nampenda Mungu kwa sababu ni yatima, kwa hiyo nampenda. Nimemwona kwa jinsi ya tofauti. Ndio maana nakwambia kama wewe una baba na mama, kaa pembeni. You don't know, I'm high level, I'm upgraded when it comes to, yeah. Kwa hiyo I know God not more than anyone, but I feel God more than normal people. Na niwaambieni, the reason why mnaniona mimi ni abnormal kwa sababu God hajawahi kuendaga kwa normal people. Mungu waga anachagua abnormal kwa sababu there is no way utakuwa normal afu ongee kitu unachoongea. Unaona na make sense mimi? Do I don't. Paka uwe na jicho la kiroho. Kwa hiyo Mungu anakufanya uonekane kuchanganyikiwa kwa wale watu ambao hawastahili kusikia sauti yake. Kwa hiyo kama unaona mimi nimetokea nilivyokuwa mdogo nilikuwa na huruma sana. Kwanza kabisa ili ujue kwamba wewe ya spiritual awakening unakuwa ni wa kusaidia watu. Wewe haujiweki. Mimi nimeona juzi Diamond anasema anasaidia sana familia yake, lakini yeye hajisaidii. Wema Sepetu, sisi ni watu ambao we are the chosen one. Wengi tuliozaliwa mwezi wa 10, we don't care about ourselves at all. Tukiacha kwamba awakening ni ya mimi na nini, lakini kikawaida tu nature yetu sisi ni kusaidia watu. Yaani tumeumbwaga ni vitukuu vya Mungu tunaitwa. We help people. Hivyo unadhani kwamba Wema Sepetu ni aliamua kutokuchelewa kupata mtoto? Hapana. Put energy yake into people's, aliamini watu. Mimi jana mume wangu alikuwa ananiambia, nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu I don't want to say it. Akawa ananiambia, Ikam, look at yourself in the mirror. You see, that is you seeing people. You think people, they are like you. That's why you are helping them and accept them and put them into your life. Thought kwamba they will come back and do the same as you did, but they stab you in your back. Mimi namshukuru Mungu kwa mume wangu. Amekuwa baba yangu, na kweli nilikujaga ndani nilikuwa natafuta baba. Kwa hiyo nimepata baba. If you didn't know. So namshukuru Mungu kwa hilo. We Libras, we are not only the chosen one, lakini ni watu ambao tunajitoa sana. And so Libras ni ile mwezi wa 10 wote, wa 9, wa 10, tunapenda kutoa, tunapenda kupenda, tunapenda kusaidia. Tunajitoa kiasi kwamba watu wana drain energy zetu mpaka ya kwetu yanaisha, ya kwetu yanaharibika. Mimi naweza nikasahau langu nikakimbia nikaenda kukaa na mgonjwa ambaye ni rafiki yakuwa rafiki yangu. Mimi naweza nikamsalimia mtu ambaye kila mtu anasema huyu mtu anastahili kukaa Segerea, anastahili kukaa mle ndani. Mimi naweza nikamfuata mtu pale Segerea ambao hakuaga close to me as other people. Nikamfuata mpaka anaondoka nikamsaidia. Do you remember guys, I don't want to say anything, but kuna mdada mmoja alikuwa anaitwa Rose. Most people walimwachaga. Uwezi amini nilimkuta hospitalini hana chakula. Mpaka nisi aliniona pale Mwananyamala akaniambia Yesu wangu. Yaani imebidi tumpe ugali na haushuki kwa sababu CD4 zake zimefanya nini? Zimeshuka. Watu wamemtenga, wamemwacha. So mimi ni mtu ambaye naweza nikasimama barabarani ambao nikamkuta mdada yuko uchi kichaa, nikamfunika, nikamchukua, nikaenda nikamuogesha, nikamlisha nyumbani kwangu, akalala akaondoka. Ndio nilivyo, na sifanyi hicho kitu eti ili nipate baraka. Mimi ni mtu ambaye unaweza ukanidhulumu nikakuachia kwa sababu naamini kwamba wewe ulinidhulumu, kuna kitu kilitokea, ungekuwa nacho usingenidhulumu. Mimi ni mtu ambaye unaweza ukanidhulumu nikamwachia Mungu, sio kwa ajili ya kukudhulumu eti kumwachia Mungu akutandike, hapana. Na waga wanaendelea kutandikwaga na Mungu, lakini mimi sitakaje watandikwa, nawaambia Mungu badilisha kwa baraka. Kwa hiyo in order for you to know that you are awakening or you are the chosen one, are you doing this? Mimi naweza nikachukua mshahara wangu wote nikanunua paid tu. Naweza nikalewa nikaanza kugawa pesa tu na wanafunzi, nikaanza kuwapa wanafunzi yangu yote kwa sababu naogopa kesho nitalewa tena. Kwa hiyo naimaliza. You get it?